Katika juhudi za kuimarisha usalama barabarani Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya rada kamera na speed kamera. Ofisi ya diwani wa wadi ya Kisauni imeandaa mtihani maalumu wa diwani Kisauni Science Mock kwa wanafunzi wa skuli ya Kisauni na Maungani, ikiwa na lengo la kuibua vipaji na kuhamasisha wanafunzi kupenda masomo ya science. Diwani wa wadi ya Kisauni ndugu Hassan Ali Nasor amesema matarajio yake ni kuwa mtihani huo utawasaidia wanafunzi kuongeza bidii katika masomo ya science na kuandaa kufanya vizuri katika mitihani yao ya taifa. Mtihani huu unaitwa Diwani Kisauni Science Mock na tumeandaa sisi ofisi ya diwani kwa kushirikiana na wazee wa wadi hii ya Kisauni, lakini pia kwa kushirikiana na walimu wakuu na walimu wengine wa wadi hii ya Kisauni. Lengo hasa ni kuibua vipawa vya masomo ya sayansi kwenye maeneo yetu. Tunajua tuna changamoto, wanafunzi wengi sana wanapenda urahisi wa masomo ya art. Tumekaa na wazee na walimu tukaona kuna umuhimu sasa wa kuanzisha hii Diwani Kisauni Science Mock na kuwahamasisha wanafunzi kupenda masomo ya sayansi. Sasa sio kuwa wasipende art, wapende kwa nafasi zao, lakini pia wawe nafasi ya kusoma masomo ya sayansi ili tuende tukatengeze wanasayansi wazuri kwenye maeneo yetu. Tunajua Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa mashule na maeneo mengine. Lakini si vyema tu tunachukua kandarasi kutoka maeneo mengine. Tunaweza tukazalisha kandarasi wetu wazuri kwenye maeneo yetu na wakaendelea kuzikeep barabara zetu zikuwa vizuri na kufanya mambo mengine ya kimaendeleo kwenye maeneo yetu. Lakini target yetu kubwa zaidi ni mtihani wa taifa ambao utafanyika mwezi Oktoba. Tunataka kuona wanafunzi wanafanya vizuri, matokeo yanaenda kubadilika. Matokeo yaliyotoka miaka iliyopita, tunataka kuona mabadiliko makubwa katika miaka hii ambayo inakuja kutokana na kazi kubwa ambayo sisi kama ofisi ya diwani tumeifanya kwa kushirikiana na wazazi na walimu. Tunatamani kuona tunapata wanasayansi wazuri. Wanafunzi wengi sasa wanatoka kwenye art wanakuja kwenye science. Asante sana. Waandishi wanataka kutambua huu mtihani unaitwaje na umeandaliwa na nani, lengo lake hasa ni gani? Kwa upande wao, walimu wa skuli hizo wamemshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuandaa mtihani huo, wakisema ni hatua muhimu katika kuwajengea wanafunzi uwezo na kuwa wataalamu watakaolitumikia taifa hapo baadaye. Viongozi wengine wakajumuika katika swala la elimu ili tukawa tuna mitihani mingi zaidi kuweza kuwapima hawa wanafunzi wetu. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi tunashukuru kwamba tumepata kipimo kizuri cha kuwapima wanafunzi wetu kiasi kwamba mpaka tunafika katika kufanya mitihani, maana yake wanafunzi wetu tunahakikisha wako vizuri na wanaweza kuperform vizuri katika mitihani yao yote ya taifa ya kidato cha pili mwaka huu 2026. Jumla sisi hapa shule ya sekondari ya Maungani tuna wanafunzi 185, ambao katika wanafunzi 185 tuna wanafunzi 60 wa science, walobakia ni wanafunzi wa madarasa ya art. Sisi kama taasisi isiyokuwa ya serikali tumeamua kuja kuangalia zoezi zima la mitihani katika wadi ya Kisauni kama sehemu yote majukumu yetu, na pia kumuunga mkono Mheshimiwa Diwani kwenye harakati hizi za kuendeleza elimu katika kwa taifa zima kwa jumla, na hii inaenda sambamba na dhamira ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kukuza vipaji vya sayansi katika taifa letu. Asante sana, na namwambia dua Mheshimiwa Diwani afikie malengo mazuri kwenye jambo lake hili. Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika mtihani huo wa kujipima wamesema mtihani huo umewasaidia kutambua uwezo wao na maeneo wanayohitaji kuongeza juhudi, huku wakiahidi kufanya vizuri zaidi katika mtihani yao. Jina naitwa Azmina Ame, natokea shule ya Kisauni kidato cha pili, ambayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuangalia mitihani hii ya basic competition kwa kutupima kiakili, kielimu na kujikuza baadaye katika mitihani mengine na mitihani ambayo tutakayojitegemea katika mwaka hii hapa inayokuja na taifa. Nichukue shukrani hizi kwa kumshukuru Mheshimiwa Diwani kuletea mitihani hii ili kuweza kutunyanyua kielimu. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Amrat Kombo. Suala la ajali za barabarani limekuwa ni janga kubwa hapa nchini, na sababu kubwa inayopelekea ajali hizo ni madereva kudharau sheria na taratibu za usalama barabarani. Hivyo serikali kwa kutambua umuhimu wa suala hili
imeiagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhakikisha tunaweka kamera za barabarani ambazo zitasaidia kuchukua makosa kama mataifa mengine yaliyoendelea yanavyofanya. Katika juhudi za kuimarisha usalama barabarani Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya rada kamera na spidi kamera. Kupitia kamera hizi, endapo dereva atazidisha mwendo wa chombo kinyume na viwango sahihi kilichowekwa katika maeneo husika, kuendesha chombo cha maringi mawili bila kuvaa kofia ngumu, yaani helmet, kupakia mizigo au abiria kinyume na utaratibu, pamoja na makosa mengine yote yaliyoorodheshwa katika sheria namba 7 ya mwaka 2003 ya sheria ya usalama barabarani. Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi baada ya kufanya kosa, pamoja na nambari ya malipo, yaani control number anayotakiwa kulipia si zaidi ya siku 14. Mamlaka inawasisitiza wananchi wote wa Zanzibar kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto mara tu baada ya mauziano, kwani faini hutozwa kwa jina la mmiliki aliyesajiliwa katika mfumo na kadi ya chombo.